Mambo vipi? Naitwa Fadhili Moses Kimia kutoka Fizz Ceremonies, man of the party, link up, hashtag the MC. Kazi yangu ni kuyatumia maneno kiuchumi zaidi, kuunga matukio, hyping na kuifanya siku yako ya kipekee kuwa poa zaidi. Yes, IMC wedding, parties, private and corporate events in a way that you can never imagine. And my price. Una shughuli wewe, upo kwenye kamati. Mwenyekiti anafahamu juu ya DMC. Hit me up. Make your bookings today. And watch me make your event sparkling memorable.